Zawadi Mauya anamwekea katika njia. Bado mwamuzi asema mkwaju wa penalti. Mwamuzi Ahmed Ar. Ilikuwa heka heka ile Bonifasi Mwanjombe. Azam Sports Federation Cup. Nyota wa kimataifa wa Burundi akicheza Intamba Murugamba. Fiston Abdulrazack. Anapiga penalty ya mateso. Penalty ya kumuumiza mtima ama moyo kwa kipa. Adam, Johnny Adam. Na bleach yake inapepea akifurahia kwa kiasi tu kimtazama. Tukio limetokea hapa. Adam alicheza mpira ule. Charles Benjamin.